ni mulunje hapa. Mimi ni mekaniki fundi mkubwa hapa. Chacha mimi naweza ambia kijoke hivi. Tuko nyuma yako papa. Tutakusapoti. Wewe uende huko ushinde na tutashangilia. Na tutakula kuku na tukule na ubusuma. Sini hivyo. Kipchoge namba moja. Kabisa sana. Hi Kipchoge. This is Amisha from Nairobi, all the way from Kenya. You are my idol, so we are looking forward to you keeping the Kenyan flag high. Rock on, we're rooting for you. Woohoo! Hi, I'm Steven Wambua kutoka Kitui. Naambia Kipchoge afanye vile alifanya last round na si wa Kenya tutaendelea kumshangilia. Tutamshangilia. My name is Isaac Jogona. Kipchoge, tunakuamini. We just want you to do like that last time. Okay, hi, my name is Imani, I'm a student, and while you go up there and represent our country, please bring back the gold. We support you.